Kwa majina naitwa Eric Kioko ama Kanu, na natoka mtaa Madhare, Madhare ya Fos Bondeni. Mi story ilinitokezea kwa hii uchaguzi, na mi tulijaribu kukabiliana na kabila ya tatu. Kulikuwa na Wagisu, na kulikuwa na Wajaluo, na kulikuwa na Kikuna Kamba. Tulikuwa yani watu wengi sana, tukajaribu kubishana na Wajaluo. Hapo napo kuna watatu walini time kutaka kunichapa kichwa, panga kichwa, lakini Mungu wangu akaninua mkono wa kushoto, nikigadi kakato ikaanguka chini. Hizo nikaingizwa kwa ambulance ya Air Force, ikanikimbiza hadi Kinyata, kwa tumeandikiana.